wanafunzi na wakufunzi wa lugha kramu, lugha teule ya Kiswahili. Riwaya ya Cheche za Moto ipo madukani kote nchini. Riwaya hii imeandikwa na mwandishi mashuhuri Profesa John Hambwe, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Ni riwaya ambayo itanyakua nafasi ya riwaya ya Chozi la Heri. Mwanafunzi, unangojea nini? Wakati umefika. Wakati ni sasa, kama si sasa hivi. Anza kuisoma ili uelewe matukio yanayojitokeza uko ndani. Hakika ni riwaya ambayo ni ya aina yake. Inasisimua, inavutia, inahamasisha. Imefichua uozo wa kijamii za Kiafrika kama vile ufisadi, mporomoko wa maadili ya kijamii, wizi, mauaji, utawala wa kimla, ufukara, ukabila, upaguzi, ubinafsi na kadhalika. Tutakuwa tunakuletea uchambuzi wake moja kwa moja. Subscribe usije ukapitwa. Uchambuzi TV. Tuko nawe hadi mwisho.